Acaba oro queira. Acaba quer vai ter porque é na. Aqui o anjo ele canta. Olha isso assim. Amém. Yesu amapo. Yesu amefufuka. Amém. Kwa ajili ya maisha yetu. Ili mimi na wewe tupate kuokolewa. Ili mimi na wewe tupate kubarikiwa. Ili mimi na wewe tupate kuendelea katika jina la Yesu. The book of Acts of Apostles. Kitabu kiao kwa kwa batoma. The book of Apostle.
Never go back to my voice or go faster. Okay, I'll go back to my voice or go faster.